Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mary Msabila, kwa jina maarufu Mama Ima. Natokea mtaa wa Kinzudi. Mama Ima, ninapenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii ya RGCM kwa muujiza walioutenda kwangu. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu mno. Yaani moyo wangu umejaa furaha. Moyo wangu umejaa kicheko kwa sababu ya huu wema walioutenda watu wa madhabahu ya RGCM. Nyumba yangu ilikuwa haifai. Nyumba yangu ilikuwa imejaa mabati yaliyooza, mabati yenye kutu. Juu kulikuwa kuna vuja kwenye madirisha, napo madirisha nayo yalikuwa yameoza, yanaingiza maji. Yaani tulikuwa tuna shida kwa kweli. Lakini kwa neema ya Mungu kupitia madhabahu ya RGCM, kwa kweli namshukuru mno Mungu. Ninayo furaha kubwa sana moyoni mwangu. Pia familia yangu ina furaha kubwa mno. Kwa sababu kwanza watoto wangu wanaona muujiza. Mama, magirili tunawekewa sisi. Haya magirili ni ya kwetu. Kwa kweli hata watoto wanashtuka, wanashangaa. Watoto wangu walikuwa wanaogopa hata kuleta watoto wenzao kwa sababu ya hali ya nyumba ilivyokuwa. Ukiangalia choo nacho kilikuwa kifai. Mabati, yani wakati mwingine unasema ukiwa unaoga mchana, unasema si wananiona. Yaani unahisi kwamba yani kwa kweli choo kilikuwa hakiko salama. Lakini nashukuru Mungu, wanatengeneza choo tayari, material imeshafika na karo tayari limeshachimbwa. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu. Na huyu mtumishi wa Mungu abarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu wa madhabahu ya RGCM, Mungu ambariki sana, amuinue kwa hiki kitendo alichokifanya. Na yeye ndiyo mwenye dini safi ambayo inanenwa kwenye kitabu cha Yakobo. Dini safi ni kuwajali wajane, kuwajali wenye mahitaji. Pia sisi na pia mimi nilikuwa muhitaji, kwa sababu nisingekuwa na uwezo wa kutengeneza hivi ghafla namna hii. Mimi kwangu naona ni muujiza mno. Mungu akuinue na Mungu atakulipa kwa wakati usipodhimia moyo. Mungu ni mwaminifu mno. Mungu anafanya kwa anayefanya. Namshukuru mno Mungu. Sina cha kusema. Ila ninasema tu asante madhabahu ya RGCM, asante Mungu uliyewatumia na hawa watumishi wote waliohusika kufanya hii kazi ya kutengeneza nyumba yangu. Mimi naona kama malaika, kiasi kwamba nimekuwa wiki nzima niko nao mahali hapa. Kwanza ninatetemeka, ninasema hawa ni malaika wamo ndani ya nyumba yangu. Nimekuwa nikiwahudumia na wahurumia na watamani sio niwape nini hawa watumishi. Kwa sababu kwanza watumishi wenyewe mimi nasema kama malaika, kwa sababu wanavyohudumu kwanza wamejaa unyenyekevu. Kuanzia msimamizi wao amejaa unyenyekevu. Wale wanaofanya kazi nao ni wanyenyekevu. Ukiwauliza hiki wanakujibu kwa upole. Yaani kwa kweli nimekuwa nikibarikiwa mno. Sina cha kuwalipa hawa watumishi, sina cha kumlipa mtumishi wa madhabahu ya RGCM. Bali ninachosema Mungu amuinue, Mungu arejeshe pale palipopungua, wakasaidiwe na wengine.